Rigathi Gachagua impeached himself 1 year ago. Juzi amesema sisi wabunge tumenunuliwa, ati tupeleka yeye nyumbani. Hakuna mjumbe ambaye amenunuliwa. Parliament of Kenya, the National Assembly, tumepata ujasiri kutoka kwa vijana wetu wadogo wale wa Gen Z, vile walikuja wakaingia bunge la kitaifa. Sisi pia bunge la kitaifa tumeamua tunakuwa huru, tumeamua kutetea demokrasia ya Kenya, tumeamua kupingana na maneno ya ukabila Kenya hii, na tumesema kabla mwaka huu ikwishe, Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, atakula Christmas akiwa raia wa kawaida, ndio aendelee na maneno yake ya ukabila huko kwa kijiji yake huko. Huyu Rigathi Gachagua, huyu naibu rais huyu, ameenda kwao huko Karatina, akafanya mkutano. Akaanza kusema ati Moses Wetangula hafai kuwa Speaker of the National Assembly, ati kwa sababu watu ya Bungoma hatukupiga kura ambayo inalingana na cheo hiyo, nafasi hiyo ya Moses Wetangula. Akasema vile vile kwa Musalia Mudavadi. Mimi naambia watu ya Bungoma, kuna maneno mingi ambayo tumesukuma kwamba serikali hii ifanye, ikiwemo Nzoia na miradi ya barabara mingi ambayo ilikuwa imekwama. Mwenye alikuwa anazuia maendeleo hiyo ya Bungoma isikuje hapa ni Rigathi Gachagua, na sisi wabunge wa Bungoma tumeamua kuungana wabunge wengine Kenya kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anakula Christmas kwa nyumba yake huko Karatina akiwa mwananchi wa kawaida. Hata chifu atakuwa na nguvu kuliko Rigathi Gachagua.